I am good, thank you. Okay, welcome back to Tanzania. Thank you so much. How was the show today? It was amazing. The turn up is amazing. The lineup is amazing. Nandi's loved, so it was really good vibes. Yeah. We are waiting for your collabo versus Nandi. I know, everybody's telling me that. Why is everybody telling me the same thing in every interview? Yes, the collabo is coming soon. Guys, you know, you have to learn, like, one thing I always tell people is be patient. When you always equal rush art. Art is something that takes time. Some people have projects in between. Yeah, kuna project zake, kuna mipango zake, nikona zangu. Tayari nimeshoot kama video nne tano that I've not yet dropped. So everything is just timing and never rush it. That's what I always like telling people, never rush it. Muziki wa Kenya na Tanzania, kuna utofauti gani kati ya muziki wa Kenya na Tanzania? I think mziki ya Tanzania sana sana ni mziki ya Kiswahili. It's bongo sound or a tarabu sound. And in Kenya it's a bit diverse. Tuna mix Swahili na English. Ama English peke yake. So I think that's the difference mainly. Yeah. Muziki wa Tanzania unaonekana ni mziki ambao umekuwa kidogo, umepiga step zaidi ya mziki wa Kenya. Na mziki wa Tanzania kama vile una vibe sana. Unaonaje ukarudi Tanzania, ukaendelea kufanya mziki Tanzania? Unajua, I love Tanzanian music. Lakini direction ambayo nataka kuchukua sasa hivi na mziki yangu ni tofauti completely. I'm really venturing into Afro soul and Afro fusion and global music. Music ambayo Spotify listeners are what I'm looking for. Apple Music streams are what I'm looking for right now. And that's my main focus. So labda mwanzoni itakuwa ngumu kuelewa, like, okay, this is a whole different sound. Ini kitu tofauti ambayo tanasha nafanya. But then with time, people will understand what I'm doing, and for me, I want to make music for export, music for the world. Sitaki kujicategorize sana sana kwenye as an East African artist. Ningependa sana sana nijulikane as, okay, she's a Kenyan-based artist, but she's making global music, you know? Because you are already make Tanzanian fans more than the other countries. So wanakumisi sasa? No, really. Yeah, I have Kenyan fans too. I have East African fans, so it's not just Tanzania. But you know what? Hata kama nita venture kwenye sound mpya, I'm never going to forget Tanzanians, and I'll always have to throw one or two Swahili songs specifically for my Tanzanian fans. So yeah. Tutegemea collab gani ya kimataifa labda na msanii gani? You'll see soon. I don't want to talk about it yet. Tunaona kwa Tanzania sasa hivi wasanii wa kike wanafanya vizuri sana, na siku zote wanasema kwamba kufanya jioni ama kuungana inakuwa vizuri. Unaona ni njia sahihi kuungana na Nandi kwa ajili ya kufanya muziki, na itakuwa njia yako sahihi ya kutoboa? Of course, kuungana ni muhimu sana. Wanawake lazima waje pamoja, wa support yane, and it's very important. That's one thing that I always say. There's very few female artists in the industry. Wanawake wapo wengi kwenye industry Africa, especially huko Africa. So tukiungana, we can achieve great things together. That's what I always believe. Yeah. Vipi kuhusu kufanya gospel? Tunaona wasanii wengi wa Kenya sana wanafanya gospel. Unajua wewe kufikiria hata siku moja kufanya muziki wa injili? I mean, tumuone dada yetu Tanasha anaimba gospel like yo. I wouldn't mind putting like one gospel song out, and singependa sana kuicategorize sana kwenye gospel. I can sing a song about God or life experience. Na watu wakitaka kuweka kwenye category ya gospel, that's different. But yeah. Tofauti na Nandi, ni msanii gani wa kike kutoka Tanzania ambaye ungetamani kufanya naye collab? Ukaambia huyu hapa leo fanya naye collab. Ah, wasanii wapo wengi sana wanafanya vizuri right now, like Rosary is doing amazing. There's so many artists who are doing well. This Angela, Zuchu is doing great. There's so much talent. So whatever comes my way, I'm ready to accept it, you know. Sio kama ni nampango flani. So far I've done something with Nandi, but whatever comes my way, I'm ready for it.